ama Urban Settler. Sasa Felix Wambua ama Urban Settler zote zinakuwa ID. Felix Wambua ndo jina Kenya inanitambua nayo. Oh, then jina ya kazi ni Urban Settler. Urban Settler ni msanii wa gospel music. Nimeokoka na napenda Yesu sana. Pia ananipenda. Mbona tu Urban Settler? Mbona kuchagua jina kama mkate nusu ukajitatua Urban Settler? Wakati missionaries walikuwa na kampeni, that is kwa wakati wa before tupate independence. Walikuja kama white settlers, but vile walipiga Kenya, wakona Kenya iko so fertile sana. And then wakaanza kufanya farming. But their main goal was to preach the word of God. Then wakikam Kenya ama Africa, their main goal walikuwa wanatumia three tactics to win our forefathers to the kingdom of God. Number one, walikuwa wanawapatia manguo because mababu zetu walikuwa na pass kings. Number two, walikuwa wanawapatia asali na sukari na manguo, na and then the last thing walikuwa wanawapatia ilikuwa Bible. Then walikuwa wanawaambia vile mnaona hizi vitu tunawapatia za free zikiwa bamba hivi, ama vile mnasikia hiyo sukari ikiwa tamu, hivyo ndo life yako itakuwa ukikubali Christ akuwe your personal savior. Mimi nikajipata Nairobi, nikajiita Urban Settler. Yani ulitoka uja ukafika huko sasa ndio nimeget. But slogan yangu ni every person mwenye anasikiza mziki yangu he has to be transformed na kubali Christ as a personal savior. Okay. So pia tungependa kujua jani yako ulianzia wapi, unajua pia na kwenye kwenye unaenda, si ndio? Unajua wasanii siku hizi unajikuuliza, eh, umetoka wapi? Tukwambia mimi kwa chokora. Mimi nimelala njaa. Unaona vitu kama hizo. So wewe tunataka tusikie yako. Jani yako ilianza wapi? My musical journey ilianza nikiwa form 3. Tulikuwa na group ilikuwa inaitwa King's Messengers. King's Messengers tulikuwa tuna entertain our parents or tulikuwa na tulikuwa Urban Settler. Nikola kufuatwa King Messenger. King's Messengers. Okay. Hii ilikuwa ya high school. Tulikuwa tuna entertain mafaru akikampu to visit tour. Tunaimba nini, but vile nimaliza high school group ikatawanyika, and then ukapata the musical bug bado inanifuata, na feel nafaa kuandika songs, na feel naandika na compose music. And then nikajipata tu kila time na natural music, so nikaanza tu kufanya music, and then kila siku everything itakuwa nikiperfect my art mpaka sasa hivi. Okay. Na pia ningependa pia kujua zile challenges wewe kama msanii una face up hizi kama gani, baba? Yaani unajua kuna lazima kuna challenges. Unajua huwezi toka tu pale alafu fike mwingine tu. Unaona? Lazima tu kuwe kuna place, unajua hata kutakulose lazima kukusimiza na kukusumbuaga. Alafu ndio automatically uta utendo udo. So ni challenges gani zimekuwa ziki hadi fike place mwingine? At the beginning, most of the challenges myself face akianza inakuwa financial constraints. Number 2 ilikuwa network, kupata muziki yako ikuwe play kwa sana, and then kuwork with the best producers. I've been doing music for the last 3 years, and the main challenge ilikuwa ku make sure muziki yangu imetoka nje na imeanza kupata airplay. So nilianza kufanya missions na group fulani inaitwa K Group. And then the moment we got on these missions, I used to get connected with different DJs, different people from the industry. And then it can make things easier. Hey, sasa ndio tukirudi tena, wacha tusikie ngoma yako moja tuone vile iko, alafu ndio tuende kazi, si ndio? Tuanze na ngoma gani hiyo? Hii song nataka kusema, tunataka kwanza nawe inaitwa Nitume. Hii song inaongea kuhusu watu watatu. Mtu wa kwanza ajui ile kitu God alimuumba kufanya kwa hii dunia na akifuati ama akifanya. Mtu wa pili anajua what God made him to do on this earth and he doesn't do it. Mtu wa tatu mwenye ni mimi na wewe na ule mtu anatusikiza anajua ile kitu God alimuumba kufanya kwa hii dunia na anakidunia. So ni inaitwa Nitume. Inaitwa Nitume. Na kabla tuende ngoma Nitume, hebu tupake freestyle kidogo, alafu ukimaliza tu hivi ngoma iwekelewe. Baba yangu nipo nipo, nitume mimi niende mbali, nihubiri injili yako. Baba yangu nipo nipo, nitume mimi niende mbali. Sasa hiyo mimi hata mimi naweza at least ungejiko tayari. So unaambia hebu ongeza ingine, hebu hiyo sema hiyo ni hiyo song ya kwanza, si ndio? Hiyo ndio song ya kwanza. Hebu tupatie freestyle yako ya song ya pili. Kama mwezi shetani ukuja kuiba na kuua, lakini kwa jina la
Yesu ninakuja kukwambia, atarejesha chochote umepoteza, lolote umelegeza. Wo. Na bidia kama ni chenstaria, nataka kuweka wimbo hapo hivyo mstari. Usichange kali ya proposal wimbo. Wacha bidia akitafuta song kwenye iko. Ah, hii song nilikam ni song nilikam kutokana na vitu tatu. Number one, mupenda mission sana. And then nilikutana na pastor fulani hapo alikuwa anafanyanga church, ako na church. And then akani invite kwa church yao tukaenda kufanya missions huko. And then hiyo siku after kufanya mission na youth conference akani show. But then unaona vile umekam kwa church. Isio church yani. The anaitangwaje ule msee vision bearer wa church ali give up na ministry na akaenda kufanya biashara. And then akaniambia nichukulie usukani alafu ni run church vile inafaa kudu. So nikitoka hapo nikakuwa na burden ya kuspeak about purpose. Burden ya kuspeak about kupasua purpose yako. And then ndo nilipata chance ya kugo through the Bible story ya Jonah. Because Jonah alitumwa huku na akaenda huku place ingine. So hii song inaongea kuhusu kujiaccept na kutambua tunafaa kuenda wapi, tunafaa kufanya nini as young people, as a generation. Hiyo iko sawa. So mimi nafurahia sana wewe kukam, alafu tunasema DJ ako tayari. Tunasema hivi, ngoma nyingine gani apart from hiyo ya kwanza umesema mtoto rejesha. So tunataka hiyo rejesha ni ucheze, alafu tusikize, si ndio? Apite. Sasa asante sana DJ, twende kazi.